Majambazi wanne sugu walipigwa risasi na kuuawa na polisi katika kituo cha mafuta cha Shell kilichoko katika barabara ya Kangundo. Kulingana na polisi, majambazi hao walikuwa wakitekeleza uhalifu katika mitaa ya Kayole na Dandora. OCPD wa Buruburu Adamson Bungei alisema kuwa wanne hao walihusika katika kisa cha uhalifu katika duka la M-Pesa mtaa wa Umoja kwenye eneo la Ruiri na vile vile kuvamia supermarket kwenye eneo la Katani. Polisi walipata bastola mbili aina ya seska na risasi 14 kutoka kwa majambazi hao. Polisi mmoja ambaye alijeruhiwa kwenye tukio hilo amelazwa katika hospitali ya Mama Lucy. Polisi walitoka na hii area, wakawavingira, wakawaambia watoke. Mmoja akachomoka mbio kama anakimbilia huko, akapigwa risasi na bado walitolewa kwa gari wakimbilia. Hiyo gari ilikuwa imebandikwa taxi na ni kama haikuwa taxi. These criminals, they have been our radar. We trailed them after we got information that they are robbers who were to commit crime along Kangundo Road. So basically, from our information, these young men who have turned to be criminals, originally some of them are identified to have come from areas of Dandora, areas of Simaman,